قیامت مرحبا اس نور قیامت مرحبا رسول قیامت مرحبا سچے قیامت مرحبا سچے قیامت الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نقوى إسلام كيفينزي جاء الله متموته صلى الله عليه وسلم مسيما ونيك ينسوالي مرا ألف قواسيكو حتى كوفا بكاونا مع لباك وجنة صلوا على النبي Ndugu wapenzi wa Islamu, leo hii tumekusanyika kumsherekea uzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tuko karibu kumalizia zefe yenye tulikuwa tunatembelea kuonesha uzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusherekea uzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi wa Islamu, sisi ni waja wa Allah azza wa jalla tulio madhaifu na ni vitumwa duni kwa mpenzi wa Allah Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa yakini maisha ni mafupi mno, sisi kila wakati tunayakaribia mauti na karibu sana tutateremshwa katika kaburi lenye giza. Kuokoka kwetu kuko katika kumtii mlezi wa viumbe ambaye ni ahkamul hakimin jalla jalaluhu na kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi wa Islamu, sisi kama Waislamu tunafaa tufuate sheria na ahkamu za Kiislamu, tufuate faradhi tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata wapenzi wa Islamu. Tunasikitika sana kuona hali za misikiti zetu, hatuna watu, hatuna Waislamu wako wengi lakini wakuswali hakuna, misikiti yako mengi lakini wakuswali hakuna. Oh!